ni siku ya kucelebrate kina mama na mama yeyote ambaye ni mama anajua kama ni kilema awe mzuri awe mzima awe wazimu ni mtoto wa mama. Na ndio leo tumekuja kufanya celebration ya kina mama. Leo my sister, first ladies, hakuna kitu ambaye mama anajivunia kuliko kuwa mama. Mama ni mtu ambaye halali, anabeba mtoto miezi tisa, anakuwa mgonjwa, anakula mpaka mchanga, mpaka aone mtoto wake. Na anapozaa, kwa sababu ni Mungu amempatia, hajui kile chochote anapatiwa na Mungu huwa anapokea. Na ni mama tu anaweza kuangalia mtoto ambaye ni mgonjwa, awe kilema, awe wazimu, hata baba akikimbia mama anaacha watu akiangalia. Kwa hivyo mnikubalie, after I finish nitawaona hao nimeona wakipitishwa pande hii, wengine wakipitishwa pande hii. Kwa hivyo nikubalie nilete salamu za mzee wangu ambaye anasimama na mimi, yule anaitwa wa kusema ukweli, the Riggy G, Deputy President Rigathi Gashagwa. Kila mama ni lazima ajivunie mzee wake. Na mimi najivunia sana huyu Riggy G. Riggy G amekaa na mimi miaka 36. Na kwa hivyo ni mtu ambaye anapenda kina mama. Ukiniangalia ajani